Kwa majina naitwa Ester Dalwesh Kamdush, ni mwigizaji kutoka nchini Tanzania. Filamu ya Tena itakuwa ni filamu ya kwanza kuigiza kwa sababu sijawahi kuigiza filamu kabla kutokana na kubanwa na masomo. Audition ya Tena niliona kwa rafiki yangu alikuwa ameposti status. Nikaona, nikamwambia na mimi naweza kwenda, akasema tena wewe ndo unafaa na ulikuwa unatakiwa kwenda, hebu nenda. Kwa hiyo akanishawishi na nikaja, nikakuta watu wengi lakini kwa bahati nzuri nikabahatika kupata hiyo nafasi na nimefurahi sana. For the way you look at me, unahisi nilimchukua mwanamume wako bahati mbaya? Alikuwa kwako kwa sababu nilimruhusu aje kwako. But for now, he is mine and I'm taking him back. Kiukweli sijawahi kufanya kazi na director yoyote, kwa hiyo director Timothy atakuwa ni director wangu wa kwanza kufanya naye kazi. Ni director ambaye nimeshakuona kazi zake, kwa hiyo na matumaini makubwa kwa tutafanya kazi nzuri pamoja.